ni baba. Asanteni. Haya, Kilifi oye. Kilifi oye. Sasa nataka niite wadosi. Subiri kidogo. Sasa nataka kusema hivi. Nataka kuita wadosi ili nikae chini. Lakini kuna jambo moja nataka niwaambie. Kuna jamaa mwingine ako katika ndani ya serikali. Na amekuwa kwa serikali miaka 9. Amekuwa naibu wa rais mwaka 9. Na anasema sasa hivi anataka kubadilisha maisha ya watu wa Kenya. Kama hujabadilisha maisha miaka 9, utaweza kubadilisha sasa hivi? Hiyo ni muongo ama si muongo? Ya pili, juzi alikuwa nalia anasema ya kwamba amenyang'anywa kazi. Ati yeye sasa hana kazi, Rais Uhuru amepatia kazi yake mtu mwingine. Leo hivi kuna mkutano ilikuwa inafanyika hapo State House. Simuliona? Na amekaa hapo kando ya Uhuru. Huyo mtu sio muongo ama ni muongo? Sasa nataka kumaliza kwa kusema hivi. Huyo mtu ni muongo ama sio muongo? Jambo la pili. Mimi nataka niongee juu ya IBC. Hawa watu ambao wanasimamia mambo ya uchaguzi ambao wanaitwa IBC. Na mkubwa yao ambaye anaitwa Chebukati. Si mnamjua? Mimi nataka kuambia Chebukati asicheze na sisi. Sisi tunajua vile alitufanyia uchaguzi uliopita. Hatutaki ujinga bwana Chebukati. Sisi tumejua vile unapanga wafanye kazi ndani ya hiyo shirika yako. Vile unaajiri watu. Juzi umeweka mwizi sugu hapo pale ambaye inahitajika. Na hatutakubali. Safari hii wajinga wamerefuka. Mjinga kiarefuka, mwerevu yuko wapi? Mwerevu yuko wapi? Mimi nataka kuambia Chebukati ni ya kwamba kama uwezi kufanya uchaguzi ya haki na ukweli, tafadhali usituharibie wakati. Aende wapi? Nimesema hivyo nikiwa Kilifi. Na mimi nataka rekebisha hizo vitu kabla sijafika Nairobi. Kwa sababu nikifika Nairobi atajipata ndani ya moto. Sawa sawa? Kwa sababu vile anapanga Kilifi oye, vile anapanga mambo yake tumeshagundua. Na ni kama hako na mpango mbaya. Na hiyo mpango asijaribu, kwa sababu mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu rais wa jamhuri wa tano wa Kenya ni nani? Ni nani? Ni nani? Kuna watu, mtu ambaye anaajiriwa pale wiki hii. Na kuna mtu mfisadi. Mtu ambaye anajulikana ni mfisadi ndio Chebukati anataka kuweka hapo. Mnakubali ama mmekataa? Mmekubali mmekataa? Sasa nataka kualika mheshimiwa gavana. Wacha hii gavana bandia hii ambaye ameenda kutembea na wezi. Kuna gavana msaliti, kuna gavana mwenyewe hapa. Wapi gavana ya Kilifi Gideon Maitha Mungaro? Wapi Nduri ya Mungaro? Aya, watu wa Kilifi hoye, Kiwandani hoye, tusalimiane kwa mikono huko kwa mahema kila mahali, tusalimiane. Bas, mheshimiwa rais wa tano, mheshimiwa Raila Amolo.